mbaya. Kwani nyuri ni yako? Hey! Boy, ask your grandfather. Mjinga wewe. Commander. My friend. Niko na huyo ango yangu, ako na story anataka kukuambia. Ya nini? Mimi sijui. Wacha ni waache na yeye, atakuambia kitu wako nacho, si ni sawa? I have no problem. Mimi sikwaje ni waache na nganga mimi naenda sawa. Pastor nganga. Mimi si pastor. I beg your pardon. Mimi si pastor. Kwanza mnafanya makosa kuniita pasa nganga. Yesu! What did you say? Mnafanya makosa kuniita pasa nganga. Bishop nganga. Na mimi si bishop. Wacha mambo mengi, kuna kitu nitaka kujua kutoka kwako. Nini haujui sasa? Mimi nataka tu kusoma, nipate pesa mingi. Uh-huh. So nataka uniambenda tumia aje. Yani my friend ukipata. Ehe. Mimi nakuomba tu, usisahau gari. Ehe. Dhahabu. Ehe. Na nguo. Nini nyingine? Na kamalingo kidogo. Yani usiwe tana wa kawaida. Ante sana nimekusikia. Lakini uchane nywele. Na sichani. Jesus Christ. Ama hata unyoe. Na sinyoi. Nakaa mbaya. Kwani nywele ni yako? Hey! Boy, ask your grandfather. Mjinga wewe. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and most importantly, subscribe to this channel.